Ndugu zangu afisa kilimo, naomba niwape maagizo rasmi. Agizo la kwanza, kuanzia leo ninaomba maafisa wote wa kilimo tutumie taasisi ya utafiti ya kilimo ya Tengeru. Watawasaidia kuwafundisha na kuwaelekeza njia mnazotakiwa kuzifanya ili kilimo chetu kiwe na tija. Agizo langu la pili ni maafisa kilimo, maafisa ugani, maafisa mifugo. Nendeni kwa wakulima, nendeni kwa wafugaji, mkatatue changamoto zao. Nendeni mkae nao, mzungumze njia bora na namna bora ya wao watalima kilimo chenye tija, ya wao watafuga mifugo yenye tija. Nendeni mkawaeleze kina mama, nendeni mkawaeleze kina baba na vijana, namna bora ambayo wanaweza wakalima, namna bora ambayo wanaweza wakafuga pasipo kuwa na mashaka ya uwekezaji wa fedha zao kwenye kilimo na mifugo. Nendeni mkafanye kazi yenu. Acheni kukaa maofisini na kutumia muda mwingi kwenye WhatsApp kujadili mambo yasiyokuwa na tija na kilimo.